Gemfest Equality Tanzania Limited Production. Naomba usinibatukie. Chagua kichuchi. Yeye amechagua kwa mtindo mzuri, kazi au mume. Mke wako ni mgonjwa sana. Unataka mimi nijute kwa nini nikuoa wewe? Tatizo langu mimi hapa ni nini? Nina haki ya kupewa haki zangu zote kama mume. Hata kama tukiwa tumelala, nikipigiwa simu nainuka na kuacha naenda kazini. Ndio maana mimi nachukia kuadhibiwa. Kama vipi tutagawana vyumba? Kwani watu wangapi wamegawana vyumba na maisha yanaendelea kama kawaida? Nikuoa mmoja baada ya mwingine. Anachoka kusema. Najua ni kwa kiasi gani ulikuwa unaumia. Bado una tatizo la moyo. Na napokuwa mgonjwa, mimi sikusiki. Nani alitoa pesa tukasafiri? Niliamua kutokujibu swali lako au kujibu swali lako. Tusiwe wavivu wa kufikiri. Sina msaada wowote. For God's sake, Aloisio. Ninawatafutia ama mwingine ili muweze kuishi naye. Kwa nini mwanamke wa mdogo wangu? Ni lazima tupambane mpaka hatua ya mwisho. Hatupasi kumchukia kama jinsi ambavyo anatuchukia yeye. Mimi siwezi kumpenda mtu anayenichukia. Kama mnahitaji pesa, lazima ufuate masharti yangu. Na kama tutashindwa, utatoka na wanaume nitakaokuwa na kuchagulia ili ulete pesa. Ile haiwezekani. Isitoshe sheria zetu wewe unazijua. Hebu sahau kanuni na sheria. Siwezi kukupa mkopo wakati bado una deni lingine. Na wewe unajua kwamba hapa mjini watu huwa hawapeani pesa wala kukopeshana. Forget about fucking me. Nimeshakwambia sina pesa. Sio kwa pataki. Mimi sio pataki bwana. Onyesha pesa ziko wapi? Pesa ziko chumbani. Kwa hivyo tunapaswa kurudisha sasa. What is this? It's a game. Shukuru kwa mali mwisho wa jana. Kwa sababu wewe ni askari wangu dada sana. Wewe ni nani unashida gani kwangu? Naona huna ustaarabu kwa kupokea wageni ambao hawana taarifa. Samahani, nimefananisha. Hatuhitaji tu. Nimemuona kwa macho yangu. Hii ni maana halisi ya huyu. Siku tayari kukuona ukifa mbele ya macho yangu. Sio njia ya kuweza kukufanya ukafa. Bado pande mwingine kwa sasa mare. Kama una mbaya tunde. Nimezuka huyo fire huyu. Lakini lazima ujenge tumaini hiki katika moyo. Nisingependa kumhusia mtu kwa matatizo yake. Lakini lazima tumshukuru kwa sheria za nchi zinazosema. Lakini sheria zipo ni kurahisisha mambo na sio kuabudiwa. Ni vipi mume wake akija kutushtaki kwamba tumetorosha mke wake? Leo wewe kurudi mkodomika. Na kama unajua yule ni mke wako kwangu umefuata nini? Nimesita sasa tunapishana kwenye nyumba kama wake wenza. Wacha. Wakati ana kazi mbalimbali kwangu. Sikuje kuamua kesi ya mtu wako. Kama una kesi zako utafuta mahala ambapo utapeleka, sio kwangu. Nitachukua mwili wa marehemu mke wangu, nitauleta hapa. Acha tu kuzika huko kwa tanda. Kwangu mbinguni sikuhitaji. Kwani uko unapata kila kitu hapa? Mbona mimi ndio naoga hapa tena? Hivyo mzee ni pofu. Si niite mzee ni. Kwa hiyo acha kuita mzee. Sio lazima. Acha na naye. Ana kinuna ndio kutoka na mafiko muda. Eh, hakikisha mtoto anafia tumbo. Usifanye chochote na wewe mwanamke. Ha. Unajidanganya ng'ombe mkubwa wewe. Kili ha. Mimi ni tamaa ya tamaa. Whom should like it? Mr. Adam. Ukionacho. Ukisikiacho. Ipigie simu mimi. Haya majwala inatakiwa atindele. Nguvu? Mama. Oh,
huyu mjamaa si mwanamke. Si kati ya hao. Naomba unipe taarifa kamili na sahihi kuhusiana na mwendo mke wangu. Mumea amekuweka masusu. Huwezi kupunguza uzito wa dhambi ambazo umezitenda hapa duniani. Aenda hapo kwa lile kimeo. Jamaa kimeo. Unaona kwa mjinga, maskini. Utaanza kuishi. Mkeo Tamari akijua kama una mtoto basi lazima atamuua. Wewe Tamari au chau au malaya unasema mchoisi. Uoga wako na umaskini wako baba. Nasikutaki kweli. Hiyo jibu tapigia mstari. Ndio maana unavaa nguo ya mtoto. Lakini unakosa ajira kwa sababu hiyo ni mafisadi. Niko tayari kwenda popote pale kama utanishia uni mtoto wangu. Sasa hiyo ni kwa nguvu sana. Nimesema nimshana mtoto wangu. Hapsi. Huwezi kuaridhisha pale ni kwenu au nyumba matairi? Nasemaje? Kunisikia umenisikia. Kuniuliza nasemaje chini kiburi. Ukipenda boga, penda na walake. Hayo sio makubaliano yetu. Siko tayari kuolewa na familia ya kitairi kama hii. Eh? Na hivi naenda kuitoa, naenda kuitoa. Pata nakala yako sasa ipo madukani. Niache. Unataka kunifanya nishindwe kukuamini eh? Sikutaki. Hata bado nakupenda. Mtu mwenye hata mvuto. Hiyo wewe na mvuto. Unaweza kunipa sababu moja tu ambayo imekufanya uniue msichana mrembo Martha? Asante kwa ushirikiano wako. Lazima nijue nani anaua kwa watu. Si rahisi kumpata muuaji kwa siku chache kama hizi. Hili jiji ni kubwa sana. Hatujapata fununu yoyote ambayo tutaweza kusaidia wewe mpaka sasa. Mheshimiwa, mambo sio mazuri kabisa. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa ni kuvumiliana. Haiwishi hata siku moja walale kwangu. Sijaribu kama nje hata siku moja. Please don't see me. Chumba, pezi, mazizi. Unakulikea siko. Just stay away from me. Amekiri kwamba yeye ni muuaji. Kwa nini unakiri kosa ambalo ukulitenda? Sheria ni msumeno. Hata kama ni cha au umedhalimu na haki ya kusikilizwa. Siwezi kusikiliza upuuzi wako. Mimi ndio muuaji. Muongo. Inawezekana kwa jamaa ni muuaji. Yes, ulichizwa kuwa hapa. Mimi ndio muuaji baba. Hii kawaida. Nani? Huyu mwanamke wangu. Na mimi? Mwanamke, I think you're not serious. Ushirika wewe ni kitu gani? Nyamaza! Toka basi. Nakuambia na mume wangu hayakuhusu. Sasa kwa nini na mimi siingie kwenye biashara? Wote kina mimi ni mjasiriamali. Mimi siwezi kukubali. Huyu ndo anatakiwa kaya, sio mshamba kama wewe. Mshazeeka. Mimi? Ndio wewe. Tahakikisha huwezi kuchukua ugumu katika nchi. Nenda bwana, tumalizie starehe zetu. Wewe unatakiwa kuishi na wanaume wenye pesa Martha. Mimi nataka kuishi kama tunavyoishi. Jamaa! Salamu timu yangu kwangu, hasa kwa kinyago kama wewe. Achana na kitu yangu na kwa mimi wewe kijana. Mimi siwezi kuachana kwa maana itabidi wewe ni uwe. Na utakufa. Dawa yake iko jikoni. Nje nyumba zao hufichwa katika mabana makahaba ambao ni vinyago tumbele wake. Alikia basha. Mnashanga nini? Sikupendi sana. Serious. Kama unafikiri nakatalia na kutoa dunia leo. I'm sorry wakati wako kufisha. Wewe ni bado mke wangu. Nilikuwa na sio sasa. Nafahamu jinsi gani umeumia. Hivi ndio tunavyoelewa tu. Hivi sio kipindi cha kulaumiana hiki. Don't cry for me.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Naona unaendelea vizuri. Sikiliza. Nimesema sikujui na msomo wangu tabaki ni ule ule uliokuwa sijui chochote. Sikiliza binti. Naomba uelewe kwamba mimi ndiye niliokoa maisha yako kwa kukuleta hapa hospitali. Na mpaka sasa unaendelea vizuri. Vinginevyo ungekufa kama alipokufa mumeo. Sasa singependa kabisa uletee jeuri. Utanifanya nini wewe? Nakuuliza utanifanya nini? Wewe ni mtu mgeni tu kwangu. Please naomba utoke. Naomba utoke please. Kuna nini? Hamna tatizo dokta. Karibu. Hamna tatizo dokta. Ila tafadhali. Naomba mwache mgonjwa apumzike. Okay. Sababu toka nimefika hapa nashukuru Mungu nimebadilika hali yangu. Hospitali sasa ni vitu vya kawaida katika maisha. Na hata hivyo ni wajibu wangu kufanya hivyo. Ni kweli unachosema daktari. Lakini sio madaktari wote wana tabia nzuri kama zako. Tangu unapata fahamu nimekuona kuzunguka katika kila kitanda cha wagonjwa kwa ajili ya hali. Ni tofauti kabisa na madaktari wengine. Sijaona wakifanya hivyo. Nakuombea sana kwa Mungu moyo wa huruma na imani kwa wagonjwa wako. Hospitali Susan. Nami nakuombea heri kwa uendako. Nakutakia uwe na afya njema. Nashukuru, nashukuru Mungu nimepona mzima kama unavyoniona. Nashukuru sana. Japo mimi. Susan. Susan. Mama. Sasa. Susan. Yeah. Tusiende sasa. Mimi ndio mtoko mfika.
si vibaya nikakupatia lift, maana nishika parosa. Unaenda unakaa mtaa gani bwana? Mtaa wenyewe unaitwa Mwipinje, ya nyumba namba 117. Sasa acha niende nikabadilishe nguo na kusaini. Afu nije. Toro. Samani. Na kiu ya mani. Sasa umeshapona. Wakati mimi naendelea kusaini, ukaanza kwenye kantini ukafanya mazoezi. Asante. Shuka ngazi upande wa kushoto. Toka kuna kantini mbele yako. Ukishanua maji wakati mimi naendelea kukusanya bidhaa, njoo upande wa kulia. Mbele ya jengo utakuwa kuna parking. Utakuta. Asante. Nashukuru. Nilimpatia ruksa leo, nikamwambia kuwa nitampatia lift mpaka nyumbani kwake. Sasa ameelekea kantini kumchukua moja, tutaondoka. Sawa. Thank you.
Wewe tena? Unauliza jibu. Unataka nini? Give it to me. Or else nitakubutua. Subiri wasi zingine na kuchukulia kuletea. Naingia wote. Amna, huyu ni mshikaji wangu siku nyingi tunaona. Nisoma naye tunaona leo. Siku nyingi sana tunaona. Yeah, ni gani? Marafiki. Yeah, rafiki. Karibu. Okay, asante. Ila kuna sehemu tulikuwa na wai kidogo. Kwa hivyo nitakuja siku nyingine sijali. Kwa kama itawezekana ningeomba tu nikusaidie. Nani huyo? Huyo rafiki yangu yani. Yeah, the long time since I've seen you ngo. And we saw one nice thing in you, rafiki yangu. Rafiki yako eh? Eh, sana yani mshikaji wangu. Anaitwa nani? Nani jina lake? Anaitwa nani? Anaitwa Inatosha. Anaitwa Joma ndiki. Inatosha. Anaitwa Patrick. Eh, Patrick tu Patrick. Eh, Patrick. Patrick. Yeah. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Usiku wa lazima nibazana naye. Lazima. Ah, tumekuwa kwa mzozo tunashinda mkia tu. Okay, okay. Asante. Nashukuru. Okay. Mimi. Thank you.
Moses! Thank you.
Lulu, utapita vichochoro vyote hivi uangalie mgonjwa mahali alipoenda. Latifa, nenda getini, kimbia haraka, mwambie mlinzi amwangalie mgonjwa kama ametoka nje ya nyumba. Sawa sawa, haraka. Chapa! Huku kulala koko kwa hovyo hovyo ndiko kulikosababisha hadi yule mgonjwa akatoroka. Mwingine tena? Ni Susan peke yake. Yule yule. Mungu wako. Mungu mkubwa. Haya, kanitie Lulu haraka sana. Nani Lulu? Haraka anitie Lulu. Sasa sikiliza. Mimi naenda bwana Chapa kutoka. Yule mwenzako yuko hapa. Yuko huko nyuma anabadilisha huko. Mwambie aje akae hapa badala yako ili mimi na wewe tutoke. Sasa. Na isiye kukutana tena uzembe mwingine. Sawa. Mwambie afanye haraka tunatoka sasa hivi. Kiuno! Kiuno! Hela. Uje huku. Mnabana sana wili, unaitwa kumi natoka. Tuna ziara sisi, mimi na boss.
Susan, nataka kuongea na wewe tafadhali. Susan! Umefata nini nyumbani kwangu? Susan, tafadhali naomba kuongea na wewe. Sipo tayari kuongea na wewe. Umenisikia? Tena mara kwa kwanza na mwisho kukanyaga hapa. Muuaji mkubwa wewe. Susan. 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 Susan, tafadhali. Mimi muuaji. Tujuaje? Thank you.
wagomba nao ndo wapata nao. Na yule rafiki mwema aweza kuwa adui. Na yule adui aweza kuwa rafiki mwema. Aweza kuwa rafiki mwema. Nimeipata kirahisi hivi. Ni lazima niitunze kampuni ya Wanjichu. Na ili apati mtu. Hake Mungu. Sasa niweke wapi? Hapo kwa tafia. Tia wewe. Wanasema kwamba watatukopesha na mingine. Wow. Big man. Ndomana leo umefurahi sana mme wangu. Lakini pia leo nimeongea na wakili. Good news? Yes, ameniambia kwamba zile document zetu ameshazifanyia kazi na kila kitu kiko tayari. Usiniambie. Yeah. Kilichobaki ni kesho kwenda kuzifuatilia. Eh? Yes. Ah, Moses. Sasa umeniongezea furaha. Yaani saizi najihisi ni I'm real Moses. Hata mimi na Moses for Susan. Susan for Moses? Oh my god. That's why I love you.